NMB atupoi. NMB Bank, karibu yako. Kabla hatujaanza hii yetu safari, nina swali. Kabla hatujaanza hii yetu safari, taelekea kule London, alafu taelekea kule Caracas, lakini nataka niulize swali dogo tu. Bwana, mwanzoni hapa mambo ni moto moto. Watu wa mlali mnakesha. Kuanzia sasa hivi mpaka jioni watu wamfanye kazi. Kaa kidogo kimessage kimeingia basi nawe umejibu. Hujakaa hivi umeulizwa hiki nawe unajibu. Unafanya kazi simu iko pembeni. Huo ni mwanzo. Sasa nataka kuuliza, hivi yule mpenzi wako mlikuwa mnaongea usiku kucha hadi simu inakuwa ya moto, aliendaga wapi? Kule London, mahakama moja nchini Uingereza imemtoza faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania kidume mmoja mkazi wa jiji la London kwa kosa la kupunguza matawi ya mti uliopo katika nyumba yake ili aone uzuri mandhari ya mtaa wake. Yaani mti wako huo ambao uko ndani ya nyumba yako ukaupunguza, alafu serikali ikakuibukia. Sasa hiki kimemkuta mwamba mmoja kule London. Stephanie Lewis, njemba mwenye miaka 37, alikumbana na kimbembe hicho baada ya idara ya ustawi katika jiji la London kumfikisha mahakamani kwa kosa la kukata matawi ya mti huo wenye zaidi ya miaka 100. Katika mashitaka yake, idara ya ustawi katika jiji la London ilieleza mahakama kuwa kitendo cha Lewis cha kupunguza matawi ya mti huo ambao unaitwa baba matawi kimevunja kwa maksudi amri ya kutokata matawi ya miti ya barabarani ambayo kila mkazi wa jiji la London anaijua. Pamoja na Lewis kujitetea kuwa alikata matawi mawili tu ya mti huo kwa nia ya kuona mandhari ya mtaani kwake, tena kwa sababu za kiusalama, mahakama ilitupilia mbali utetezi wake na kumlima faini hiyo ili siku nyingine asirudie tena kosa kama hilo. Njoo kwetu sasa. Kampeni ni kubwa, watu tunahamasishana, tunapanda miti kwa kwenda mbele. Mtaa kwa mtaa miti inapandwa mbele ya nyumba yako, pandeni viwanja vya wazi, pandeni. Alafu anatokea mwamba mmoja na ng'ombe wake na mbuzi wake, anawaacha wanaenda wanakula miti ile. Alafu serikali ya mtaa inapiga kimya. Tujifunze kwa wenzetu. Mti wake ndani ya ua lake kakata matawi mawili tu, watu wamenyanyuka naye. Sawa, mbuzi wanapita tu, wanajilia tu, alafu watu wamekuwa kimya. Watu kama 100, watu wawili wanawazidi nguvu, na maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kule Caracas, kimbembe kimezuka katika baa moja nchini Venezuela baada ya dogo mmoja kuingia na simba dume ndani ya baa hiyo kwa lengo la kwenda kumuonyesha baba yake mnyama huyo wa hatari ambaye dogo alifikiri ni mbwa mkubwa. Kabla ya kufanya hivyo na kusababisha watu wote waliokuwa katika baa hiyo kutoka nduki, dogo huyo alikutana na simba huyo akiwa amezubaa katika mitaa pembezoni mwa jiji la Caracas. Akidhani kwamba ni jamii ya mbwa aina ya boerboel, kumbe ni dume la simba. Dogo huyo mwenye umri wa miaka 9 alimfuata simba huyo na kuanza kumpiga kichwani na kumpapasa manyoya yake, kisha akamuongoza njia na kwenda naye katika baa jirani ambapo baba yake hupenda kwenda kupata maji. Alipoingia katika baa hiyo huko akiwa amesimama chini ya kichwa cha simba huyo, ndipo watu waliokuwepo katika baa hiyo walipokurupuka kutupa glasi na chupa pembeni na kuanza kuparamia ukuta wakitoka mbio. Baadaye watu wa maonyesho sarakasi walifika katika eneo hilo na kumchukua simba huyo ambaye alitoka katika banda lake kwa bahati mbaya kufuatia mtu alikuwa akimpa chakula kufuatia kufunga vizuri mlango mkuu wa banda la simba huyo. Mambo haya ninakumbuka wakati fulani hata hapa kwetu watucheza sarakasi. Sarakasi hizi wanaileta tabia ya kutembea na nyoka chatu yuko ndani ya boksi. Basi anaachiwa, mmekuwa mmezunguka, yeye yuko katikati. Chatu anaenda, jamaa anaenda anamshika mkia anamrudisha. Anaenda anashika anamrudisha, watu mnapiga makofi pia. Nakumbuka siku ilikuwa ni ukumbi fulani bwana. Usiku wamecheza ngoma zao, wamemwachia chatu anazunguka anamvuta, watu makofi. Anaenda anamchukua anamweka kiunoni, mara anamweka shingoni, afu anamwachia anaenda anamvuta. Mara amemwachia umeme ukakatika. Watu walitibiwa. Kwa siku kanyagana. Mtu kukanyaga ndio ni chatu yakashafika. Anampiga teke. Hiyo Mungu aliitwa, Yesu aliitwa. Kila mtu aliweza kusali kwa namna yake. Umeme uliporudi, kumbe chatu naye muoga akaenda akajibanza kwenye kona.
tatu mwoga, wananchi ndani ya ukumbi waoga. Saa 2:06 waungwana, mnaweza kunisaidia, huyu dada ni mwenyeji wa mkoa gani? Huyu dada na mpenzi wake, na juzi jamaa alikuwa amemwahidi bibie kwamba usiku watatoka kwenda kupata pamoja chakula cha usiku katika moja ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iliyoko ufukweni katika jiji la Dar es Salaam, na waweze kuelezea juu ya safari yao ya maisha ya baadaye. Sasa ilipofika mida saa 12:30 za jioni, jamaa akampigia simu bibie na kumwomba radhi, huku akimwambia kwamba amepatwa na dharura, hivyo anatakiwa kwenda Kinyerezi mara moja, kwani kajulishwa kwamba mjomba wake ni mgonjwa sana, hivyo hataweza tena kutoka siku hiyo kwenda kupata chakula cha usiku. Baada ya kusikia vile, bibie kwa sauti ya ukali akamwambia jamaa, na mnukuu, muone kwanza, sasa ndio nini umenifanya nimeoga bila sababu za msingi. Kumbe kuoga nako kuna sababu maalum.